Pa ni karka muyu amini chi kol furo la tawara. Mini na utawara sura ne amazi ni ningi upatruwa nranike. Lakini chirangala katarafu ingine tawara inakugura kila mara inakusonga inakingia muyini. Apa ni mijumba yako karka karibu ya tawara. Na ukulu chisimeme na karka wantu awaji hukaranto hafa izi amba ukunu tawara. Shitamuzae ahwari ni jisa wawi gema karka TV Barawa leo chukuziare towe takadira kichambia hii naombe mie inaombe la Muhammad Yusuf Omar like hitu mbe mbele si isa china chumo karka tria si isa mbe tarafa tawara kila maana kila maka inakuzidha kusonga tu kila maka inakuzidha kusonga tu Libugani wa basi na yonumba bana unakufunza yonumba bana kichifundiro na hewa lakini kai wa inapatikana chishuma ape na kutula kambere kana gashani hizo kureba soko ni barabara isa itapatikana ishu hizo ni watu karanto hapa tukadero kuwaka ama ni nguvu hizo sitapatro wapi wala hizo sitapatro waka kaunti wanazo nguvu tu ye mitaka baadhi ni leo cha bomoi ni nao na siri yetu bandio hiyo na kicha na bomoi ta wana kichere bero bandio mitaka sababu ndiri mana sulo ntaka sulo yon ntaka ba mazi chiza ingine maana yeto kwa kichingila numbani ba uma ina ya aki kishpata kuwasi ya kutula wa shubu sulo kwa chikata mkini ntaka sata chumo sikachi wako isa wantu wingi wate kurangalo video hii na kuatumirani risala yako Walai mujiru unapafia mahala wako kila moi mahala uko Mujiru mtaharizi na jabuni Na awa ni karka wandru kalantok hafa hii ni hafa ya bakadadi Ni numba izo zibishila na mai kila marazi na kufundo jidarie Na shitakataa na fikra za wandru wengine na awa shitakuwa kasa hali yao asli Sheikh Jilani Yusuf lakini wantu na mabutu tena miwo e butu je ukalanta be mio kanta tawara kharba tawara kanto hafa holo dai e wakti ningi chen kuona tawara ku hao na kugura we na khatasha ku tawara na kugura tawara wari sabe baada ya miaka mitatu tawara hutara wakti utaro baada ya miaka mitatu zida baada ya miaka mitatu zida isa numba ningi za kulfuoni zifundishe fundishiro isa hure nini huretro wakati amai huyero wa amu mukta huwa ni kingiro pula isa abu wakati hagai derika akhiri basi na hanzo kufunda kami jumba ni derika akhiri sio kwa ni hagai na deri deri nguvu wakati awe wale kuchihaba tawale wale kujisito amu jisa wakati awe wale kuchihaba tawale wale kukule wariko hakuwa haribu isa lakini baada ya miaka haya kabla tangu tusho tsunami hata isa tawara inakuya we dibu gani khudrshizo mi ai buri zima befundishe ka tawara po numba nuse bathayimo marama pe we rero jisi iko chinu mape ya hutiyo wala mi masuri amndishe mujitu misri chinu ba lakini huwatira wana watiyo la alla kana maskahani kwa maya zidire ya inge muyini isa wakati kana nataka pa mijumba po maskwa hani tafundisho fundishiro watu wote eto isa tere niyo kwa apo mai awe tukurebe kai icho khadro kurebo apo sha tafundisho ate sabu nini iburi yo takanda hangu ka shakhnu apo bontane ka ukunu mala isa ngale isa awa masharifu wafanyiza apo igewariyo mbiwa difaili alhamdulillah bilamina mbiwa kharadano mbazuko apo hata sukhyansi ko fundishiro isa thangu ya shilapo me alhamdulillah me inge amane ningiro lakin sinasi apa chipat kana difa kwan mun ro kwan khfanya apa zima na khfanya difa ma sha Allah we ka fikra wa nakhtasha ku ama aya ya bada waqti ya chilanga lo aya to ku ana kingia muyini thamu sha ka ba ku kingia muyini yo ba isa mezu ukatige ba mezu ukatige ban hili ya mai huwa ya nakhpando yo mezi wasita uchi mara katike ni sio hata maya damano hado huzi damai
kuvunda miburi isawantu nakuwa patelegani we ama fikira gani ama nasula kabila ni kodizo wala mikra kodizo bo kanawo ni wantu nasula kwa sede islamu bo kanawo ni wantu nasula sede islamu khara dawantu kulfuoni difaa ya watakadro kufanyiliza diwana iwo abu islamu wakulfuoni wana nibunkulu wanao soka ni fahari ba nibunkulu ba na wantu na kuona hii chuawi la ze shirika mape na kwa dasindi sista kulo mijumba ya apa na kuwa kwa mihoteli na hapo ni wa masakina takenda api wano kuwa kilo wa mala mbali ingine zaidi kawo tu bade rohto shayo chuawi wa shila mihoteli mini takuwa sura apu kharbal fuloni kira apa hain fi balfuloni hoteli Asanta na hiyo ni fikra ya sisi na kiyo na khtaro tu. Asanta. Ichi wawe na sula na hoteli ba. Nika shakhnure nika oku tumane ama nika maftao ka oku. Khabari za muyini. Hayinfi apalfuoni ba hayinfi. Chua wawe fanywa mahala kenruwa wa ana kubashara ta migaha ya kuona hii. Apa muyini. Apalfuoni. Apalfuoni khadroi ba. Asanta na ka fikrao ya wishpero. Na filo Abba Nur Muhammad Mayike. Kekena ina mane kuzuwa bula aba mayike kaypata kara mana nguvu sedara nuwa musaada fanya apunta mai sare no kuyo mane xera kara oko apa so kwa nadifa masha Allah kana sura ku wala kris xas bdwanru ku ani tawardara lawanra ka kutifa ila mai ayo insha Allah na khatasha kwa mai ya gurile ene kingia muyini wallahi naam naam mai mane sempre badamiya ka tawala huya karibu na daririe mbese minimum yaka 50 na 6 Mereka hamsi nasi tak yamin ni mana kurang kalau mana tawala hatta isa tidak yamin ni ko tawala inak songa tena badamia kata tawala inak songa leh tambulovi kasar tawala magomi ayah sokowana kisah mam apa magomi yang kau kopi muzi tu mana kisah magomi saya karib puna muzi saya itu kau nyesal kau tawala dia huyo haba-haba ugura haba-haba ugura jadi saya kau mere ya na muzi meteri hatu nazi makan kau E wakati ya huwa tawala inakubigo zaidi, dibu gani udirisho hapa? Walai tawala mutawa kubigo zaidi, mbe numba ziko tawala zonte hapa takaribu, ziko numba kaka maana mitana, mitano sita sita ya jila. Geska inzi mai mitana yonte ya marize. Hata akala na maana geska isa hilo, jihayitu maana kamze madama ya hapa, hilo iburi imarize, iburi ichi mariza, numba izabirima ziko hapa za yukolo, izamze buho, zamze ya maana abu atahiri, mze ya jababina, Yang mujir seperti taka, kuah mana bata maka ama makanusu, kuah nombak itu setakir untuk babata. Sao yang cukup harbata wala. Waktu tata wala, mana hari ini mbubu, kulamuhi, mana hura mana ke isku yang ganggu. Sehingga mana masku iimbi masan, mayimbi ayah, cipika numba, cipika imbi imo, cipika pilih, numba kombero, itakuya. Iyo ichi alazi manami, numba pilih, nanti miniko, kuah itakuya, wawiyah suatan, insyaAllah. Innaya hufillahu Ali Abu Sheikh. Ali, ukan ta'apa Numba i khan sabban dimi mas'ulin dimi hukaranto. Shkhadara chikhu zambe tkhadara ki chahambira dibu gane apa khini lilo wakti amai hu bigo ama wakti ambura. Wallahi dabbin kuru hichi lilo marantatu numba i yamin mugatike hukaranto ya ka i ibundishiro. Ka khisan ibundishiro ka anra mini uwakowe waliko ni habba. Isse uwakowe wele mingi. Ma yote ba yamini zimaye yanakuyo yanakpitaka apa wakta huyo biga apa tumba ibohoi numba iyo gambika huwa kani ugani nakpenzelezani uwakoe waliko haba isawereni kanda uwakoe nakpenzelezani kwa uwako aminu waliko haba numba zaliko haba zaliko numba ziarishi besi mvula iyo ichinya maya ni haba yaliko isa numba zuti ziwashila numba rasmi ziwashila wakti yao ziwashila numba izu zinakhtawanya maya ningi Mai ayat mahalla ya kena tak bukan ramai hospital bamba musi hospital kadada masih ti apa kagmole apu hospital kagmaftahu. Isama ayat terbandirai aku jauh sila mijumba dirai ini ni apa tu mai. Kanda yariku mabanya yariku. Isama banyak awo ya cina mai. Isama banyak awo yot tiawa sila mijumba. Bada ku aku mijumba mai yana kinenra. Wawe apa cina kuona apa nti malawi simemu isa si chiko ile antraka na apa ni tawala ni mahala sura kasani huwa nakhtawanyo antraka apa mbele za tawala jisi
inaktaniwa ndimi bahutawanyo kamkonwa mtaka stia hutiro apa chinyamvura ibele ibohari meeting andani ke tibaha isa mitaka ona ami hutara huyeza apa mvura ichia maana hata nakto mitaka aya haba moyo huwa tunapata hasiri ichiwa cha mvura marambi mvura mbe nyero so khiasi maka uchi dirshiro marasa tunumba ifundishio si isa kodiyo shtakadera fasira isi kwa nina kutrala antraka kuweka hapa shadiri kwa da isabu itayiko tawari ayo kwa kilo wa chintu isa badilien dalbe takutrala antraka ni kuweka jisiyo jisawe na kwa do na kuona ayo hapa ichu ayo wa shila chimento wa antro majirani wote ni wa shila alkadiri shikamana kuwaka walahi si nbe tawari yitu matuwa kutigiru hapa ni wa antro masakini tawari yitu ni haba hata sikuyo chumerele TV Barawa chumvile omari angalili hadete kwa kifanyiza jisai vushon tokuya kifanyiriza TV Barawa ni wantu shakhsi tu wa ije laki ayado mkono ui nasulo mkono mkuru wantu kwa wingi kwa wana kshikamana usuluwa isa wantu gani watakadiru kufanya ni sarkari wa ni nani takadiru kufanya fikira wa chambili hapa wala fikira ya mbe uhu kadiru kufanya ila ni hea na wantu islamu wa chidangamana wantu wanazo pesa kukhadira kufanya mara mape hiko chintu mape masku welele kukua we nakhtia ambo chintu mape kwa mai ya nakingira numbani kako lazima ichwa wakti ya mai huo mingi mayatawala apa hubiga apa hubiga kakasani mvura ichinya huwa yatire na mai ya petendira ayaje yanakuya wakta huo mvura jisio mihuwa na absi na wana wa masku mazima hugura mtano mitana iwe oko hulawe apa mitana antini hugura nafikira fikiri ile kwa antraka izi stakingi ya mayini numaki itakangamiza tawala antisi zote stakufa Kaka izi wakta hingilo mayini maija hupeleka mahala mbali oko hupanza iwe upanza kwa azi hutara hupeleka mayini huleta ayi dibu haireti leti dibu miba kazia ni mpata ansi na maadhini ya miskiti mi maadhini miskiti oyo ndimi masuulia ndimi maadhini na maa ya miskiti ba apa ni tubo ya miskiti isa iberenti ibero apo ukunu nwakila chijumba nakhtasha ita fikra iyo ita kubadilani fikra iyo wala chijumba ita tuwashila chumbe ni sura lakini isa au mitaka bana kuona mitaka aya ya kwa apa yuzi chivilile gari ya shtililo chijumba ito ituwa ba apa iti nakhadira kufanyo izuwa nakhadira kufanyoa chijumba hicho nataka stakuyo ukhadiro akilo apo kupishoa na kuambia yao khadiro kichisaida ka ajili ya mujitu kwao apo na khadira kichishikila chintu kishitilila majiwe haba moi kishitilila kichishikila kishfanyiza kharaza chigawari ichi baada ya sana numba izi mbilize hii hatuka ukunu logani kwa wana khadira wakti kamu shkanto apa min tangu na kanto apa tangu minza azila bafadiani apa min shadara chambire tawala wakti yawe ije na kuona kwa tawala ina songa kila mara hakika hakika kaksani numba izi zawe na kuono baadie zaliko fabrika iyo sita yuko zihaba chenda shita magozi au kapesa shipua sinti ntano ntano ikumi shanika isa kwa tawala isongele dalili ya bayuni iyo fabrika izo zimarize numba zitu isa zisero kwa tawala isongele ni hakika iyo inaya Awes Abubakar Bilao lakini ina iku zero ni Lamumba lelo niko na umma na maana wa maana umari ni lilo hafa ya ritu ya dayaha kuami ni munranike na tawala sio na kuona basio alhamdulillah rabbil alamin ambe bil hakika umari na sharafa wa antu mahala dibu na mahala kila chintu na kuona na kuzbishiriza jawabu yiko na isa sichi yiko pindo ya tawala maana ya tawala inasonga yo maana itaenda mujitu na chistira na shafide ye menewe maana ya dibutaku umari mazadi kako tena ndiwe lai awali na isa haiso sawa awali tawala yu waliku mahala ijuma ije isa mai ya yere ijuma imunda na mai wa apo mahala au iwaliko iwaliko ni numba mbele izije na mahala bonta isa iwashila na au apo ni numba ziwaliko takaribu maana ya numba 7 8 kaule jisi maana huwa ziko maana hapo nzima maji jile
na thasa isa numba yiko siye iburi siyo numba maana e mara isa maya maya aya isa na tawala na fungo maya dama na hadoa maana ichibiga iburi iburi ocho na tindika maana e watu awo mukarka khalkhiri wa mutena difa yiko kamujitu maana e watu wako ibanyane kiwane maana fanya chintu kuwane ma apo kichirebera mai maana ta maana ni maadamu tu yukadiri suna amri yukadiri kurebele meneme Laiyo hichinga shi shi chingira na hansa mada isaya maana wakati uyu mezi wa mindamu wa sita u mai wakati huo tele tawala huo mai tele maana mezi wakati mindamu mai hupanda zaidu palo saka shonuna ni zima isa chila zikhala apo sisa zima mai mercedes zima si atishpanda zigozi tu jisia she jisia tete shpisile chila zisa maana wakati asutio bana isa si hansa ma mamvura ya Mayu kuma kharaba malampi chwa ile mai mingi. Papo iburini hambata papo na iburi sabata khadira simama takola iburini hambato. Santasa mai na kuyera mana ya nasonga nasonga. Yuko wakti haisongi apo mana hadwa mloyo hadwa mana. Ziko hafa mape kwa mvula ibishiwa ayo mai ibishiwa tai vunzo vunzo numba. Yuko hafa numba iya ave na kuono sio chijumba icho chubashila cha mana jijingata mai tukire yengeranike. Numba ijirana iko apo maya yele tele numba iyo ukuje ifarbambere iyo tunao iko mahala ma izima itete jumba na miti na mijiwe na uzie yote pesa tawara iko ni jirani ya tusio maana hata manamke mape muto owal ko iro kaiba kaya uko ibanyane maana mkodisho nangai nangali ile make baadhi tete maana ye mahala darani mbe wakilile sio maana isawe na khatasha kwawe takuwa na kudifa wakani takfanyowani mana ini hakadiri nini madamu tumbe nini madamu tu mana tena shika mana nini dalali jisa apu mana chiloa difa nini chimento na majiwe chiloa jisa mana mai kwa na kupan rajisi na kishila jisi chakunure ni bai khasara taka mutena ni nguvu za mujitu yo lakini miskiti iko ya ajabu ingine itila yote burbuche yote mipurushe kapa burbuche kapa chinakhtaraja mana mai awa shakadiri kureba si ni madamu illa rahmane ndiyo mene kurebo kumbe chikwa na dalali jisa umari na akfanyo kila mahala na libusi yo maana jabu ya na kuna kaito ya ndini ni kuku ya na kuna kaito ya ndini maana sura siyo hila mato wa jelani Mahmud Abu siapa utia wakti ya mai huwa na kuyumbura na kuyo kwa hao na kishtara tsunami nukona yu kwa numba zivushira hapo numba zivushira mtana iteta ni maa ya na kula uka numbani na kata apati wana kinendo hila ipatike ni kwa hao wanto shikamene zo Ketika nama tu kau sikamen, kau kader aku dulu buka gabsa tu. Wei fikirau apa itah fanyuan yang kau nucilangkala? Mee fikir ada aha ni sabu. Kau sabu yang sulat difa ayu su. Sulat cemento. Sulat difa, sulat majiwe, sulat wan su. Dia kau kader aku lepas cintu su. Laki cilangkala apa izi jazampai aku je yamu majiwe tiila. Apakah sentra kuya apa? Oko ishikamena tu. Wantu wa bomo wa fahameni wa shikamena tu. Chowa na mahala basabu ya amirishiri wa sabu ya wenewe wa fahameni tu. Ilan wakti kamo yungu kanta hapa? Mi adadia miaka ya tu. Miaka zazilapa babe? Mi zazilapa me adadia miaka ni miaka 40 na chintu tena. Yungu wakti oyo chintu gani ibadilishiru apa wena la tasha kwa tawala isongele karibu. Ibadilishe sabu kwa amish fakata ya maburi apa nangu maburi aja oko shfungwa ngamira wana shfakata nangu oko miata suku ya asira maburi maburi awa kaya wana isa isa chilawa na we chilawa ba isa nakpotera waliko num baba fabrika ya waliko ya mzele baba ya chadoa jelani fikira uwe ninio ntraka izi kasani huni hutulilo ambeleza nubayinu apa ntraka izi na kutafia ila maizu Diwe bandini mnaksulo isa. Ntaka cha kutafira mai nini mtanga na kishetala mai zo, mai na kishetala mtanga zo. Ntaka izo sichivuka mtanga unasara zo. Nakhtasha we bada wakti tawala ita kingia, ita kenra apa kanrani. Ita sunga. Tawala kwa hawe sungere yu bana kuona siyo zo. Ha? Isa wabina tawala yu mwani katikinu. Kamichu. Basi tena yu nakpungula amri tu zo. Nachisa kuranga loa. Wasabu basi na kinenda tu yesu. Bisa wantu na kuatumia ni baku wantu watakurangalo mui wao na au ni mui wa mini. Walai wantu wa mini chua wana sula sabu
wala liwao sababu ya kumafaa masura waona kulangala hapa so. Mai ya Tawala kila mara yanasonga, mara yanakuvunda mijumba ya ko karibu ya Tawala. Na wantu karanto karibu ya Tawala mulfuloni ni wantu wingi wao ufanyo kazi ya Tawala na maisha yao wa shishiro. Na wingi chwa uza kasababu gani yao nakhtiro ntaka mbele za numba zao na ntaka zingine zinakingio karka maini. Laki wantu wakuibanyane wakadiri khtambula iyo manaye watafikirila kuwa environment ya Tawala inakangamira. Laki hali chandamui wa mini hali ya nimbali wantu wadalpete khtalantaka izu khtia mbele za numba zao jisau kuhafitha numba zao chiza khtaluwa na mai. Na bahthi ningi ya mifanyizo karka mui wa mini chitu gani leo inakuletro mai kwa awe na khsonga kila mara. Na iyo zinakuletro ni zintu ningi karka mui wa mini. Chilangala mijumba yanakuwa kuwa karka mui wa mini ningi yao yanakutumikia mtanga wa Tawala yanakutalua mtanga yanakuwa kilua mijumba. Baada dobla ya siyadbara kufundika maka wa 1990 na mui mini pisile marahala ningi na wantu wingi watarishihizo karka mui witu wa mini. Lakini ntaku muntu fikiri ilo jisayu kurebua mai au ya chiza kugura ama chiza funda mijumba ya wantu. Na dibu iko karka mui wa mini khansa Tawala siwo dibu ya mutu mui takadura kufanya ama khabira mui. Lakini dibu inasuluwa wantu wote kshikamana na khansa wantu wanakumithilo karka mui wa mini amua amu karka sarkari. Kwa uwa na kwa merila wantu wa mini haki yao jisa mii zingine zinakufanyowa. Na isashita kwa kasa wantu wengine fikra zao wakti ya mai huyero dibu ya o uonon. Boda au Suleiman na kalanta hafa Baghdadi Tawala kalanto buri zimma yo janni kambe usalo ni ngao yo peke tu salo ngao yo nangu mitraka nangu yo kanuma iyo wandu yo shtulo tulilo shfanzo kalme kalam na iyo shfanyilizo kwa asme china ugarabu kwa asina kuwa kambe hachina ugarabu wala muntu simamili ilo ba katika dunia hii traku yo langala kamato ile nroa tu. Nisa ichiwa wantu wingi wanakinilangala karka TV Barawa lelo nasula kuwa tumia risala gani? Wala ya kheri mjitu wa paafia na hapa wakua wakubanyani ba wakumuimba liba mjitu na hanunisha na asu chaswa kwa hati no shukua garabu kwa hati ya kwa hati ya kwa hapa chaswa kwa kiluwa fuhone hapa kata kamba kamba jidari mabe chwa hati tilila tiku wao salaha kwa wao maa kubiga kuruda papo iyo nao ni emani hiko na wama adamu dadali hiko kwa wao dadatiluwa kila chintu yae utia kwa wame kumtala maa chilini kwa wao ningilakaka chilini kwa wao tukula na chilicha ba maa imi sobo kwa wame nakutia na chilicha ba utia kwa wame minrelo masuka hani maa kuningila nrumani na chilicha kwa wao kumtumola ba utuyo la mna iyo na ya bayo madabanuri wewe kukalantafa hii Albamba lakini kumagadir daya wakati ya Tawala huo funguro wa ikumi kubigoi buri mai hutindika mtanga huruka na wakati ya huyo yo uvura wa doya tsunami na uchi dirka ribu tabire ata mijakafu haya ba wachua kililo islamu nusu ha huwa humero katarafu ije kula muru kabira sinasi jua kililo khabira mko hatimu sino kwa hatimu katarfu jinawe de daktira kilo daktira maswa ana zo zela mayini mbuzi kumisfire kambani nweno tena ufanya ni mukta mvula huwa ina kuya wakati ya dibu iyo ya ufanya ni ulala numbani wa hufakata wa ufanya ni wakati so masuma sima shwa mato wala tabazo sanana chilero wa yiko mara mape huwa ina kningio strisho ma ninrero mai kontrala pa somalu hada formation ka arara haben babada sororesa suyao jono shakato cholo ko tsunami makamoy mambese inteta gena bos ma khamno ono ka kan marki labad wala disai pirale ro babujitu isa ama burini apa yonte chana kuona ya kwa mitraka mitraka ahu wekira kakasani ni kakasa kure baibori kure baibori izo ntaka kulatulu apa imo faida inu lakini shkoma wakti ya ubiga ntaka zonto utara usala zisima izo suju
Mas jona o tia do tawara ko gistara o bigam bigo apa muda ingre jinto o bigo u zip ya katri mas aya era ki tilila wallahi o billahi o bigam bigo ningu fuza bojito tawara I we wakti wawe wal ko chehaba na kumbukani tawala I waliko pi tawala I ya I waliko oko I waliko ndira moi tangu apa miskita mirolo o alimardufu ata ite na kata nure ni chendo nangoni isongere na kwa tawala ini bada inda pili na kwa koa karasheba iteta kitu iteta ukuja iteta kote iteta karamina buitu apa boi iteta apa boi iku Is it not the Nubazanumat? Oh, but the Hadro, Atu, Vitu, Nashakua Vitu, Ali, Tu, Nanabazitu, Chikichi Gargara, Chinasula, Tambini, Mana Mutumo, for Kelget, Format, Nahalo, Lakin, Chikamen, and you see the Tanis, Alhamdulillah, Rabbil Alamina, Mujitu, and the Chikamen, Kalilai, Wataala, Kursimoi. Fadi moy na ko jam kono moy na apan to kiti gargara jisu